rahmatullahi wakatullahi Nasor, ikiwa leo tarehe 8 mwezi wa pili 2021, tuko katika kisima namba 29 ambayo tuko katika sadaka hii ambayo imetolewa na watu wa Oman chini ya usimamizi wa Alkhair Community katika kijiji cha Nguru, kata ya Nguru. Alhamdulillah, huduma imekamilika tayari katika kisima hiki kwa uzuri zaidi kabisa kama inavyoweza kuonekana. Pia shughuli hizi zilikuwa zikifanyika chini ya usimamizi wa Al-Akhi Nasr Abdallah, kiongozwa na usimamizi wa Alkhair Community. Kisima kimekamilika kama kinavyoweza kuonekana. Shekhe, unaweza ukavuta maji. Na maji alhamdulillah yamepanda vizuri, yamevuja kutokana na mvua zinanyesha nyesha, kwa hiyo maji yameweza kusogea kwa ukaribu. Alhamdulillah, kisima kina maji mengi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Na sehemu inayoonekana hii ndio sehemu ambayo maji yanakuwa yanapita kwenda chini baada ya kwamba maji yamemwagika mwagika katika eneo hili. Naweza kumwagia mwagia hapo mwagamwaga tu yaonekana. Alhamdulillah, kama yanaweza kuonekana, maji yanakwenda sehemu yake husika baada ya kumwagwa. Al-Akhi Nasor, kisima hiki kimeweza kukosti shilingi 4,419,500 juu ya huduma zote za ukamilishaji kuanzia ujenzi mwanzo mwisho, gharama za usimenti, usafiri pamoja na matumizi ikwangumie, inakuwa imekosa jumla 4,019,500. Hiyo ndo kosti ya kisima hiki. Alhamdulillah, hapa tuko na baadhi ya wakazi wa eneo hili kama wanavyoweza kuonekana hapa, wamekuja kuwakilisha wengine. Tunaweza kuwakabidhi siku ya leo kisima ambayo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa pili 2021. Hiyo hapa watu wa eneo hili wanasema hawana la kukulipeni isipokuwa watakuombea kwa Mwenyezi Mungu juu ya kile ambacho mkitoa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwalipa badari yake pepo, iwe ni sababu ya kuwahafifishia katika madhambi waliokuwa nayo, ama kama wana maradhi, wana matatizo, basi kwa utukufu wa sadaka ambayo imetolewa katika eneo hili, basi iwe ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuwafanyia wepesi katika lile ambalo lipo kwa wao. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Sura alam nashrah moja. Bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak, wada'na 'anka wizrak, alladhi anqadha dhahrak, wa rafa'na laka dhikrak, fa innamal 'usri yusra, innamal 'usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. آمين وصادق. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم تقبل صلاتنا. آمين. اللهم تقبل دعاءنا. آمين. اللهم تقبل قيامنا. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. آمين. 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 برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, huduma imekamilika kama hivyo ambavyo tumetangulia kusema. Ikiwa hiki ni kisima namba 29 kilichopo katika kijiji cha Nguru, kata ya Nguru. Kama tulivyotangulia pia kusema, sadaka hii imetolewa na watu wa Oman ikiongozwa na usimamizi wa Al-Akhi Nasr Abdallah chini ya usimamizi wa Alkhair Community. Alhamdulillah, imeweza kukamilika kwa uzuri na kosti hapa kama tulivyotanguliza pia ni shilingi 4,419,500. Mama, kwa niaba yako wewe na wachotaji ambao watachota maji katika eneo hili, vipi umeipokeaje sadaka hii? Ndiyo mama, unasemaje kuhusiana na sadaka hii? Nasema mimi nashukuru kwa kunisogezea maji. Ndiyo. Na jirani zangu wataendelea kuchota. Ndiyo. Nasema asante. Inshallah, basi na sisi nasema asante pia. Kwa hiyo huduma imekamilika vizuri hapa. Wewe utatumia maji hapa, majirani watatumia maji hapa, na wengine ambao wako sehemu zote watakuja watachota maji hapa.
Kwa hiyo huduma imekamilika vizuri, kuna ndoo hapa, kuna kamba, kila kitu kimekaa vizuri. Shukran sana. Pia Allah aweze kukulipeni al-akhi Nasoro kwa niaba ya watu ambao mnafanya nao kazi huko Omani, kwa huduma ambao umetogezea hapa. Alhamdulillah, watu wanapata sasa hivi huduma ya maji kwa pesi zaidi, kwa sababu walikuwa wanaweza kuyafuta mbali, wanatembea kwa maili ndefu nyingi sana kuyafuta maji, lakini sasa alhamdulillah maji yamewasogelea. Na maji ni uhai, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ninyi na wale ambao wametoa sadaka aweze kuwazidishia sehemu ya maisha yenu kuwa ni yenye nuru, kuwa ni yenye baraka, kazi zao, kazi wale ambao wametoa, kazi zenu. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala awalinde na kila lilokuwa baya, awalinde na kila shari, awape kila kheri, na badala yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akutanishe pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kila ambacho mnakitoa, kama Mwenyezi Mungu anavyosema, wa ma tumfiku min khairin tajiduhu inda Allah huwa khaira wa a'zam ajra wastaghfirullah inna Allah ghafurur rahim. Nasi twataraji mtakikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kikiwa ni bora na chenye malipo yaliokuwa bora zaidi. Ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.